yangu Flumena. Eh, nasi umeshika direction. Nisi niko bia simbali. Asimbali. Karibu tuingie nani. Asante. Asante ya bari yangu. Niko poa kabisa. Ehe. Flumena anaendelea aje? Flumena ako poa. Mbona hajakuleta? Ako tu homa nafanya 1, 2, 3. Eh. Eh, nasi umefanya poa kuja kunitembelea leo. Aki, asante sana. Nimeboeka nikasema, ai kuna ule rafiki yangu aliniambia naitwa Diana, lazima nimtembelee. Filo anafanya? Kwa anafanya tu 1, 2, 3 usafi hivi anga unaelewa? Eh. Na ulisema unarudi ocha lini? Ah mimi bado na kasi rudi sasa. Nimechoka na wote, si unajua ocha nene vile inabo. Eh. Asi zirudi sasa. Eh, yeye ni poa lakini wa. Eh, toka kwa njia. Shida yako ni gani sio ruke ala? Basi kwa umeongeza jamii kwa hii nyumba. Wewe Tosh, ah, Hamisi, atikoni. Toka kwa mbele yangu. Kwenda huko. Tosh, Hamisi. Obvio. Enyo na kwa umechanga si ati nini? Kwani nilikwambia wewe? Nini? Na siweke viatu chini. Ah. Wewe, kwani kuna nini hapa? Ameongeza jamii nyingine. Wewe umeleta tena mtu akuje kuisha. Nataka muulize kwanza mgeni ni nani. Mnaanza tu kugombana kugombana. Amekuja kuishi hapa? Ah, mimi hata sijakuja kuishi. Sina maneno na maneno yenu kabisa. Achana na hao. Achana na rafiki wangu. Wewe naye hii vitu umevaa nini? Corona. Corona baba. Na sasa sasa kuna corona. Sasa kuna corona. Corona. Unakula aje na umevaa hivi vitu hivi? Hii ni corona tu hii. Utakula aje venye umevaa hivi? Hii unafungua hivi, unakula, unafunika. Afya. Hii dunia iko. Kwa hiyo hapa kuna harufu. Na mume. Hapo na matongo bado. Kai. Mume chapa mate, ni kama mko na kamrembo hapa sasa. Poa sana. Eh, uko fiti? Niko fiti labda wewe. Hata mimi niko poa. Mhm. Sasa mimi. Wewe umeamua leo unacheka na soko. Ngojeni. Sasa mimi naitwa Tosh. Tosh the international artist. Yeah. Okay. Sasa ndio naenda mambo yangu. Wewe. Tutaonana. Usikuje nitoka kwa wewe. Anakaa hapo. Mimi sijabeba slippers zangu. Acha uko nasema. Nasema kwa leo hapo lakini usiende. Tosh. Niko tu lazima nikanyage. Tutazidi kujuana, sawa? Sawa. Eh, asante. Nianza kutembea na watu. Ah. Hapana, wachana na maneno. Hata ni hiyo maneno kabisa. Mimi nakwambia hii hii nyumba inakuwa na mambo mingi. Tuingie ndani. Haki ya sana. Asante sana. Wacha tuabudu sawa. Sawa. Hiyo homework na ananisinya. Ah. Hii mwalimu naye ananipeanga homework zile hata sijui. English na nitaachana nayo. Kwanza hii hata sijui vile hata vile aliandika kitabu. Kitabu. Sizielewi. Ah. Mimi naona nitaingia chaji. Sasa wewe venye nakwambianga bwana. Mimi ndo mabusu. Mabusu bila. Wa mama helmet yaka. Vijana, vijana vipi? Yaje? Poa. Uko poa? Eh, tusi poa. Eh, naona mko mna mna soma soma? Ah, yeye. Ah, unajua mna soma kizungu? Eh. Sisi tulisoma kizungu sana. Hata kwanza hata hapa niko na kaswali. Mhm. Akisema Johnny is with his brother. Kwa wingi na past tense itakuwaje? Mhm. Sasa Johnny what? Johnny is with his brother. Kwa wingi na past tense itakuwaje? Amis. Mwambie maneno. Sasa unajua uliniambia si unajua nilikufunza. Nataka nijaribu nione kama unaelewa ile mambo. Johnny nini? Johnny is with his brother. Johnny is with him. Johnny is with him. Ikuwe kwa? Past tense. Past tense. Yeah. Sasa inakuwa, Johnny is in with brother. Mm-hmm. Yeah. Na jee wakisema, mm-hmm. I took my sister to school. Ah, hiyo ni raisi. I took my sister in schooling. Sasa nukiwa na swali lalote? Nilete ni mbusu. Sisi, si wewe, sisi. Yeah. Na uambie wazazi umepata walimu hapa kwa hii ploti. Eh, naitwa Magusu. Huyu anaitwa Miss. Na wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Victor. Ah, Victor. Na wewe? Naitwa Henry. Bas, tumewafundisha kizungu nyinyi. Na utakuja ututafute room 32. Room number 32. Namba nini? 32. Hapa ndio tunakaa. Kifika tu hapo. Nilisoma kizungu mpaka wakanipea helmeti. Kwa sababu mimi niliwashinda wote. Wenye walikuwa mimi kwanza nilikuwa nafundisha kizungu kwa hii kwa kupeana nini inaitwaje hii disk. Kama unaongea Kiswahili nakupea hii disk. Kama unaongea lugha ya mama nakupea disk.
Sasa kizungu na mimi tukakuwa hivi. Sana sana kikuwa kizungu ya Kiafrika, si ndio? Hicho cha Kiafrika sasa. Chanya nimekufundisha leo ni cha Kiafrika kama I took my sister in school. Unaona hiyo kizungu kwenye kinanda? Kinanda kisimuti. Lakini hiyo jibu bana. Jibu? Umeshakaa nalo? Acha hata niangalie interneti hiyo. Baba, uko na simu? Niko na kidude hapa. Sasa tunaweza kuwa marafiki sasa. Ndivyo. Wewe marafiki? Unaona hii ni yako hii ama ni ya mzazi? Hii yangu ya kusomea online. Hii iko sawa, hiyo kwa sasa. Si tuko marafiki sasa? Si tunaweza kuwa marafiki sasa. Sasa fanya hivi, wewe ongea na wazazi. Waambie wakupe school fees, kuje. Andakuja. Nakumbuka room 32 hiyo. Kabisa. Room 32. Hiyo sitasahau kabisa. Ukifika hapo, si tuko tu hapo. Wala kuaminia? Mimi hata mimi na. Johnny Tukund sister tu. Hiyo mwalimu leo atashinda hiyo. 2500. 2000 na ngapi? 500 hiyo. Sawa sawa. Haya haya haya. Nakwambia hiyo pesa hiyo. Mwalimu naye hata ni nimeshukuru sana Diana. Sawa, karibu tena sana. Asante kwa jaya, nimeshukuru sana, nimeshiba na sikia niko wao. Kwazi, sasa si mtaruti na filo hata. Simsaidi shamaji mnisawe. Nini? Nijekuru. Msupa, wa? Tosh. Nendeleje lakini? Kwa kabisa, nakwambia pakoni. Watu huku. Kasandi yake. Kwani ulikuwa unaenda nayo? Leta glass utarudiwewe. Hawi. Asante. Haya. Mambo lakini ni kusema nini, wewe kwanza wewe unanifinya sana wewe. Ulikuwa umepeleka wapi Muhammedo? Wapi? Wapi na ulikuwa umepeleka huko kupatana sijui na demu gani? Nataka alete bibi mwingine kama vingine na alikuwa amesema analeta bibi mwingine au usinisinye wewe. Mako ni kusema nini tu? Shata ujio kwanza tumepanga unafukuzwa. Vile Signorita alifukuzwa ndivyo unaenda. Sasa kwanza wewe walikuambia mimi nimpeleka mkombero wapi? Na sio nilimpeleka huko kupatana manzi mwingine sijui. Unataka wewe bibi mwingine kama vile Magusa alisema anataka kuleta bibi mwingine. Tunakufukuza my friend wewe. Unaona vile Signorita alienda? Hivyo ndivyo utakanyaga zako kubwa kubwa. Mimi nilipana kwanza pesa wewe uende wewe. Ulilipana pesa ngapi? Sitaki jua, bora pesa nilituma kwa pesa. Kwa ile kwanza namba ya Lucy. Sasa suwate yu. Unataka alete bibi mwingine ndo nini hape? Nwewe juu umekatelewa na mtoto wa landlord, umekatelewa na Signorita, unataka tena. Kai! Usiniambie. Wacha nikwambie, Muhombero ni wangu na ni wangu peke yangu. Akiwa mesti yako si eti lazima. Shida ni nini? Nini naendelea hapa? Kaa chini kwanza. Hii nyumba. Nini naendelea? Nini mnagombana? Nyumba imewaka moto. Nini ulikuwa umeenda kupatana na bibi mgeni huyo? Sasa nani anakuambia mimi naenda kupatana na bibi mgeni? Sasa alikuwa anakuambia. Nini leo na kina Mabusu hapa na Hamisi unaenda kupatana na dem fulani hapo ati. Unataka kuleta bibi mgeni? Sasa dem mgeni wewe. Suliana jana ulichukua ulipeleka wapi? Wacha mimi. Hapa hizo siku zingine ukienda kazi tunaniambia ngo ukienda kazi. Mbona unajua? Sasa hii. Hamisi usinisinie acha nyinyi. Sikia kwanza. Wacha mimi niombe kidogo. Unajua tangu nje hapa hebu mwambie. Ajanipea hata dakika moja ni mimi. Naomba unipe nafasi nikujibu. Ukishaomba useme amen. Sasa jana si tumekuwa tukifanya hapa mchango. Si tulichanga hata tukachawachangia, nikaambia huyu twende hivi tutembee kidogo. Tukaenda hapo nyuma tulikuwa tunaenda kuongelea mambo ya hii familia yetu. Familia vile gani? Tutaishi kwa amani. Sisi wote. Mimi nilipeleka wewe kwa demu gani? Sasa demu gani? Naongoja niulize. Sasa sijakwambia hata story. Sasa atikumbe amelipa Hamisi na Mabusu wanifukuze kwa hii nyumba. Yaani wewe nakupeanga pesa uweke alafu napeleka hapa. Nakupeanga pesa uweke alafu napea watu wengine. Hamisi niliambiwa nakupeleka kwa red dem fulani. Mimi ningefurahia tu kuleta bibi. Demu gani umeenda juzi kiatu naenda unaendaje natoka aje? Na kwa nini nikuulize hizo siku zingine siku zenye unatoka hapo ukienda kazi unge wewe niambia ati unaenda. Hiyo siku yenye mlitoka hapo sikeni niambia ni kazi yenye mnaenda kupanga. Utanipea pesa yenye nakupeanga. Nakupea kazi mimi huyu Tosh huyu. Mimi ujinga yenu utaki. Lakini Tosh kuja ukae hapa. Hii maneno sioni kitupeleka vizuri. Sababu, hapana. Hii maneno hii ndio mzuri.